Waziri wa Afya Daktari Meknes Daba alisisitiza haja ya kutumia matokeo ya teknolojia ya kiasili ili kufanya huduma ya afya ipatikane na haki. Wizara ya Afya, Kazi na Ustadi, Ubunifu na Teknolojia pamoja na Hobbit Health, kampuni ya afya ya kidijitali, Jumatatu wametia saini makubaliano ya kufanya kazi kwa ushirikiano. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Meknes alisema kuwa ubunifu wa ndani unaunga mkono na teknolojia ni muhimu katika kuimarisha ufikiaji na usambazaji wa haki wa huduma ya afya. Mkataba huo unawezesha kuhifadhi taarifa na kuongeza upatikanaji wa taarifa bega kwa bega na kufanya mfumo wa taarifa za afya kuwa wa kisasa. Na kuongeza, unasaidia pia kutoa huduma bora za afya kwa umma kwa kuunganisha sekta ya afya na teknolojia. Waziri wa Ubunifu na Teknolojia Daktari Balete Mola kwa upande wake alisisitiza haja ya taasisi kushirikiana na kutumia kikamilifu uwezo wao katika jitihada za kuimarisha zaidi juhudi zinazoendelea za kujenga uchumi na wa kidijitali nchini. Mkutano huo unawezesha kupunguza changamoto zinazowakabili wananchi katika sekta ya afya pamoja na kuharakisha maendeleo na kujenga uchumi wa kidijitali. Balete alisema na kuongeza, utasaidia pia kuwajengea uwezo vijana waweze kufanya uvumbuzi na kuuza teknolojia nje ya nchi. Waziri wa Kazi na Ustadi Muferiat Kamil pia alisema kuwa kuwezesha vijana kupata maarifa na ujuzi mpya ni muhimu ili kuhakikisha uhuru. Makubaliano hayo yataweza zesha kujenga utamaduni wa ushirikiano miongoni mwa taasisi, Muferiat alisema na kuongeza, juhudi zinaendelea ili kuunganisha uwezo wa serikali na sekta ya binafsi. Pia inasaidia kubadilisha Ethiopia kuwa mvumbuzi wa teknolojia ili nchi iweze kuunda teknolojia na pia kuuza nje kwa wengine, waziri alisema na kuongeza, makubaliano hayo yatachangia katika juhudi za kuhakikisha uingizaji wa bidhaa na kuunda nafasi ya kazi. Mkurugenzi mtendaji wa Orbit Health Pison Cherinat kwa upande wake alisema ushirikiano ni muhimu katika kuhakikisha na kuhifadhi uchumi na maarifa asilia. Alisema kampuni yake inalenga kuboresha teknolojia kwa sababu nchi ikishindwa na upatikanaji wa teknolojia ya kisasa itabaki